Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kuelezea njia ya kumkuta Mungu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo dunia ilikuwa haina kitu chochote. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na kulikuwa na giza sana. Kwa kupitia neno Mungu aliumba ulimwengu kwa kipindi cha siku sita. Mungu alimuumba binadamu kwa kupitia udongo. Binadamu pekee alipulizwa pumzi na kuweza kuishi. Mwanzo moja moja. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu aliumba ndege aishi angani, samaki majini, na mti mizizi yake iwe ardhini. Na kwa mfano wa Mungu alimuumba binadamu ili awe pamoja naye na kumtumikia Mungu. Huu ni uumbaji wa Mungu. Mwanzo 2:7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mungu kwa mfano wake alimuumba binadamu na binadamu akawa. Neno linasema akatawale kila kitu na kuzaana na kuongezeka na kuijaza nchi na kuitisha. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mwanzo 1:28. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa kupitia neno Mungu alimpa agano binadamu wa kwanza ambaye ni Adamu na Hawa. Matunda yote ya mti wa Eden unaweza kula, lakini matunda wa mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Siku utakapokula utakufa hakika. Mwanzo 2:17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Wakati Hawa akiwa anatembea tembea katika bustani ya Eden, alitokewa na shetani ambaye alijigeuza nyoka na kumdanganya Hawa. Hawa alipodanganywa na shetani, alichukua tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya akala, na akampatia Adamu naye akala. Adamu na Hawa walivunja ahadi waliowekeana na Mungu. Mwanzo 3:6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Neno la Mungu linasema Adamu na Hawa ambao hawakutii maneno ya Mungu, walipojiona wako uchi, walijisikia aibu na kukata majani ya miti na kuvaa na kujificha. Neno la Mungu linasema, kwa nini mmekula matunda ya mti niliyowaambia msile? Mungu aliuliza. Adamu akamlaumu Hawa na Hawa akamlaumu nyoka. Kila mmoja alikuwa na kisingizio kwa mwenzake. Mwanzo 3:12-13. Adamu akasema, huyu mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni hili ulilolifanya? Mwanamke, nyoka alinidanganya nikala. Mungu aliwaahidi kuwatumia uzao wa mwanamke kwa Adamu na Hawa ambao walivunja amri ya Mungu. Uzao wa mwanamke umekuja kama Mesia ambaye ni mwokozi kwa ajili ya kutatua matatizo ya binadamu, ambaye aliumbwa na Mungu, matatizo ya shetani, matatizo ya dhambi ya asili na kutengana na Mungu. Mwanzo 3:15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa nawe utauponda kisigino. Kwa sababu roho ya Mungu haiko pamoja na mtu ambaye amevunja ahadi ya Mungu, anakuwa mtoto wa shetani na kuishi maisha ya kumtumikia shetani. Yohana 8:44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo wa baba wa huo. Binadamu ambaye ameachana na Mungu hawezi kuwa na furaha. Wanaishi maisha ya dini na kuabudu sanamu kwa ajili ya kupata baraka na furaha. Mungu
alisema, kutoka amri moja mpaka amri nne, kati ya amri kumi, usisujudie sanamu ambayo imetengenezwa na binadamu. Binadamu anayeabudu sanamu ni mtu anayeishi kwenye matatizo ya kiroho, matatizo ya kiakili na matatizo ya kimwili. Waebrania 9:27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Mungu anatupenda sisi ambao hatumjui Mungu, hata akamtuma Yesu Kristo kwetu sisi, ambaye ni uzao wa mwanamke kwa ajili ya kusuluhisha matatizo ya shetani, matatizo ya dhambi ya asili na matatizo ya kuachana na Mungu. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kupitia neno la Mungu, Yesu Kristo ni nabii wa kweli, ambaye ni njia ya kumkuta Mungu. Amekuja hapa duniani kama mtu aliyevaa mwili wa binadamu. Yohana 14:6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu Kristo ni kuhani wa kweli ambaye ametatua dhambi zetu zote zilizotufanya tuishi kwenye majanga na laana na dhambi ya kuachana na Mungu. Warumi 8:2. Kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Yesu ambaye alikufa na kumwaga damu pale msalabani, na kwa ushuhuda siku ya tatu akafufuka. Yesu Kristo ni mfalme wa kweli ambaye amemshinda shetani, ambaye anawaharibu watu na kuwa mfalme wa uharibifu kwa ulimwengu. Yohana 1:3-8. Atendaye dhambi ni wa ibilisi, kwa kuwa ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Na kwa kusudi hili mwana wa Mungu alizilishwa ili azivunje kazi za shetani. Kwa ushuhuda, kwa sababu Yesu Kristo alikufa msalabani na siku ya tatu akafufuka, ingawa ameketi mkono wa kuume wa Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu, anataka tuwe pamoja naye moyoni mwetu. Yesu Kristo tu ndiye njia pekee ya kukutana na Mungu. Ufunuo 3:20. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Asante Mungu kwa upendo. Sikujua Mungu vizuri, ninakushukuru kwa kunifanya nikuamini na kukujua kwa ukweli ya kuwa wewe ndiye Kristo Yesu uliyekufa msalabani na kufufuka kwa ajili yangu, na kushinda mamlaka ya shetani na kunipatia uhuru kutoka katika laana na dhambi. Kutoka sasa nafungua moyo wangu na kukupokea Yesu kuwa Bwana wangu, uwe pamoja nami ndani ya moyo wangu milele na kuniongoza. Ninashukuru kwa kunifanya mtoto wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Kila mtu anaweza kuwa mtoto wa Mungu kama ukimwamini Yesu Kristo na kumpokea moyoni mwako kama Bwana. Kama utamwamini kwa moyo wako wote na kumkiri kwa mdomo wako, utaweza kuwa huru kutoka kwa mikono ya shetani na kuwa na suluhisho la kweli la laana, dhambi na kuachana na Mungu. Warumi 10:9-10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kama ukimpokea Yesu Kristo unakuwa mtoto wa Mungu. Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na mtoto wa Mungu kila wakati na mahali popote pale. Angalia, utafurahi baraka za Emanueli ambazo kuwa pamoja na Mungu. Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Ndani yangu niko pamoja na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ingawa Roho Mtakatifu haonekani, lakini mimi ni hekalu takatifu. Wakorintho 1:3-16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Roho Mtakatifu hutuongoza sisi tulio dhaifu
kwa kuwa Roho Mtakatifu yuko pamoja na watoto wa Mungu. Yohana 14:26. Lakini huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Mtoto wa Mungu hupata majibu ya maombi wakati akiomba kwa jina la Yesu Kristo. Na wakati wa muda wa maombi, unaposema amen, ni ukiri wa imani ya kuwa ndivyo. Yohana 14:14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Watoto wa Mungu ambao wako pamoja na Roho Mtakatifu, wakiomba maombi kwa jina la Yesu Kristo, giza ambalo linadanganya mawazo na moyo hutoweka. Luka 10:19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Mtoto wa Mungu akiomba maombi kwa jina la Yesu Kristo, Mungu humtuma malaika kwa ajili ya kumsaidia na kumtumikia. Waebrania 1:14. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuabudu kwa hudumu wale watakao ulisi wokovu? Mtoto wa Mungu ambaye amempokea Yesu Kristo anaweza kufurahia uraia wa ufalme wa Mungu. Wafilipi 3:20. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Mungu anataka anataka kwa kupitia mimi mtoto wa Mungu nifanye umisheni na uinjilisti. Mungu aliniahidi kwa kupitia mimi nitapokea nguvu na kuwa shahidi wa Kristo na kumtangaza Yesu Kristo mpaka mwisho wa nchi. Matendo 1:8. Lakini mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen. Mungu awabariki.